Zika. Matokeo yakiwa Tanzania wamezidi kujua katika nafasi finyu ya kuweza kusogea kwenye AFCON 2019 kama ambavyo tulikuwa tukijipa imani wa Tanzania. Kama waziri, nini ambacho unaweza kutueleza? Mimi bado najipa imani kubwa. Mchezo ulikuwa mgumu sana, na hasa kwa sababu kwanza tumeingia kwenye uwanja ambao mimi sikutegemea. Upepo ulikuwa mkali kweli, kwa Mungu wangu, hapa mechi itafanyika hapa. Lakini vijana wamecheza, wamejituma kadivyoweza kujituma. Lakini katika mchezo kama huo ambao ni mgumu na timu zote zilizokuwa zinapigana, kosa dogo tu likitokea basi ndio unapoteza. Lakini kwa kweli hatukupoteza kwa sababu tulikuwa wazembe, hapana. Ni kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu sana tena sana. Vijana wetu wamejitahidi, dakika zote wamecheza kwa nguvu zote. Lakini mimi sijapoteza matumaini bado. Nimengangania tu bado kwamba bado tuna matumaini, si tuendelee. Na vijana wangu nawaomba sikate tamaa, wamecheza vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, na mimi kwa kweli nimeona kujituma kwa kukubwa. Lakini pia mazingira la ila wenzetu pia na kiwanja wabadilisha hiki, sijui maana naona kimeanza kuchoka kama kile kiwanja chetu cha Ilala pale cha TFF. Lakini ndio hivyo, ndio mchezo huo, tumeshindwa, tumepigwa bao moja basi, lakini otherwise wamecheza vizuri. Sisi ni soka, burudani inaendelea.